بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يرنتو حكمة مجرد حكمة ذا عالم من علماء التابعي الحسن البصري، حسن بن يسار البصري، ألكو إمام، ألكو قاضي، ألكو محدث، كما علماء والتابعين نا ني منذ منذ بعد ما صحابة التابعين ومنذ كتك شخصية personality زيزوتو كيزا وكتولي منذ وكوانا نغوفو كو إسلام هو يلكو ني كيونغوزي وإسلام كتك علم الكو قاضي الكو كما علماء كتو حسن البصري mtu mcha Mungu wa hali ya juu kabisa na mwenye ilmu kubwa sana, na heba yake mapenzi ya watu juu yake yalikuwa makubwa sana, hata inafika hadi alikuwa akiingia kwa wali yote katika magavana na kuamrisha na kuwakataza apendavyo, wala alikuwa haogopi katika haki jambo lolote. Hivi ndio katika sifa zilizopatikana kuhusu Al-Hasan al-Basri. Huyu amezaliwa mwaka wa 20 ya hijra mpaka mwaka 21 mpaka 110 amefariki ya hijra. Amezaliwa Madina na kufariki Basra al-Iraq. Naye amesoma katika walimu wake, mmoja amesoma kwake ni Anas ibn Malik radhiallahu anhum jamia. Hasan Basri anasema kauli yake muhimu sana hii: wallahi innakum la tanaluna ma tuhibbuna illa bitarki ma tashtahun wala tudrikuna ma ta'maluna illa bisabri ala ma takrahun. Anasema Imam Hasan al-Basri, wallahi innakum la tanaluna ma tuhibbuna illa bitarki ma tashtahun wala tudrikuna ma ta'maluna illa bisabri ala ma takrahun. Na maana maneno haya, wallahi anaapa, innakum hakika nyinyi, la tanaluna ma tuhibbuna, hamtoweza kuyafikia na kuyapata yale mnayopenda illa bitarki ma tashtahun, illa kwa kuacha na kutoa yale mnayotamani hasa. Na hapa labda tukirudi katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Aya hii iliposhuka, hamtopata uwema mpaka mtoe yale mlokuwa nayo, yale mnayopenda. Albirra wakafasiri kwamba ni janna. Kitu gani ghaya, kitu ambacho kikubwa kabisa mtu anachokitaka, anachokitamani, kilichozidi pepo? Bila shaka hakuna ila pepo. Kwa hivyo akasema albirra antanayo janna na kuipata pepo, lansana albirra hata tu tunfiqu mima tuhibun. Na kisa maarufu sana cha Abu Talha, sahaba huyu, iliposhuka aya hii lan tanalu birra hata tunfiqu mima tuhibun, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna Allah yaqulu lan tanalu birra hata tunfiqu mima tuhibun. Allah anasema maneno haya, wa inna ahabu amwali ilayya bayruha, katika mali yangu ninayoipenda kabisa hakuna kama bustani yangu iliyokabilia msikiti wa Mtume sala salam, ambayo inaitwa Biruha. Wa innaha sadaqatun lillahi, anaitolea sadaka yote ili atekeleze aya iliposhuka kama inavyosema. Kwa hivyo akaifanya practically, akasema naitolea sadaka lillahi, arju birraha wa dhakhraha inda Allahi taala, nataka leo nipate thawabu zake na wema wake
naweka kwa Mwenyezi Mungu. Akaambia Mtume, fadhaha ya Rasulullah, iweke popote, haithu araka Allah, anapopenda Allah. Mtume sasa akaambia, bakhin bakhin, kwenye ni kauli ya furaha, dhaka malun rabih, mali hiyo imefuzu, imepeleka peponi, dhaka malun rabih, wakad samit. Halafu Mtume sasa akaambia, mi naona ijalie katika watu wako, jamaa zako wa karibu karibu. Akaitoa akasema, afalu ya Rasulullah, akaenda kaigawa. Sasa hii ndio kauli ya Hasan al-Basri inavyosema, wallahi innakum la tanaluna ma tuhibuna illa bitarki ma tashtahun, wallahi hamtofikia na kuyapata yale mnayopenda ila kuyaacha yale yale mnayokuwa na hamu nayo. Bila shaka ikiwa mazuri kwako itakuwa mazuri kwa wengine, kwa hivyo ukiwapa wengine watafurahia sana. Na hiyo ndo umuhimu wa kwamba nini, unachokitoa kitu ambacho wewe unakipenda sana, bila shaka na kwa watu wengine kitakuwa chenye kupendwa, na kwa hivyo thawabu zake kubwa sana. Ukitaka yale mnayotaka, na kitu muhimu zaidi binadamu anataka katika dunia starehe za dunia, lakini zaidi starehe ya akhera milele, bila shaka inataka ifanye kazi. Na ndio kwa maana kaendelea kusema Hasan Basri, wala tudrikuna ma taamaluna, wala mwezi kuyadiriki na kuyafikia yale ambayo mna hope kuyapata, yale mnayotarajia kuyapata, hamu mnayo kubwa ya kuyapata, ila bisabr, ila kwa njia ya subra, kusubiri ala ma takrahun, kwa subira, kuwa na subra kubwa kuyawacha na kujiepusha na kuwa na subra ala ma takrahun, yale mnayochukia. Naam, kila mmoja anachukia kutoa mali yake, kila mmoja anachukia kufanya ibada sana ikiwa hakuna imani ndani ya moyo. Lakini unapojua nini faida na natija ya kusali na kutoa zaka, kutoa sadaka kwa wingi, kufanya kila jema, jema lolote unalifanya inahitaji sabr kubwa. Kwa hivyo msubiri yale ambayo mambo mnayafanya kwa sababu mnakuwa na imani ndio mnayapenda kuyafanya yale mema, lakini hasa kwa mtu ambaye asiyekuwa na imani, yale mambo kwake anayakirihi, anachukia. Kwa hivyo hivi ndivyo Hasan al-Basri anatufundisha maana maneno haya ya hikma, kwamba mtu anachokitaka, lengo lake kubwa, kile kitu cha ghali kabisa, basi lazima aweke starehe pembeni. Na man talaba al-ula sahira layali, anayetaka ukubwa lazima akeshe usiku mwingi, na al-ula hakuna zaidi ya pepo, na lazima ukeshe katika ibada ili uweze kupata taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kuyafikia yale mnayo.